Baba, naomba wafungulie mapato kwa wingi, ufungue njia zako za ajabu, utende miujiza Baba Mfalme. Bariki watumishi wa kanisa hili, wanapotumia kanisa hili, Baba Mfalme, naomba Mungu tukufu, Baba, naomba baraka zako zionekane mahali hapa. Yoyote atakao kuwa akiingia hapa, akitoka atakuwa amebarikiwa. Akiingia na mizigo, atakuwa ametolewa na mizigo akitoka. Mungu tukufu, naamini utatenda hivyo. Vipawa vyako vya Roho Mtakatifu na nguvu zako za Roho zitaonekana mahali hapa, zitajaza kila mmoja. Nafunja ngome za ibilisi, nafunja vizuizi vya shetani katika jina la Yesu Kristo, kwa uwezo na mamlaka ulionipa. Mungu kaniagiza ya kwamba lolote nitakalovunja hapa duniani
hata huko mbinguni litakuwa limefunjwa. Lolote nitakalo funga hata huko mbinguni litakuwa limefungwa. Mungu wa uwezo, Mungu wa mamlaka, naomba kwa uwezo akano kwa mamlaka yako Yehova, nikija mbele zako Yehova, nikivunja giza zote, nikivunja laana za giza ambazo huzuia watu wasikue katika neno, ambazo huvuruta watu nyuma. Nakataa hizi mamlaka, nakataa mipango hizi za ibilisi. Oh, hallelujah, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba kwa wema wako na kwa nguvu zako Yehova, nikivunja hizo giza zote na kuzilaani na kuziondoa na kuzielekeza mahali pake katika zio la moto. Katika jina la Yesu Kristo zikapata usindi wako. Baba, naomba usindi wako Bwana. Naomba uweza wako Baba. Naomba mkono wako wa ajabu uzidi kuonekana, uzidi kutawala. Asante Mungu mtukufu, najua kwamba utatenda miujiza, utatenda maajabu. Asante Mungu mtukufu. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwani zote umenijulisha. Salama